Kamanda Jeff Lea juu ya uwanja wa Amani Zanzibar pale, nyi wa Amani ambao wote tunakubaliana ni uwanja mzuri na ulifanyiwa marekebisho kama ambavyo Jessica amesema pale na ukabadilishwa mpaka jina, lakini tunaona uwanja haupo kwenye orodha ya viwanja ambavyo vinatakiwa vitumike, na Yanga nao walishatangaza wanakwenda kule Amani Zanzibar. Of course CAF kwa vigezo ambavyo wameviweka kuhusu viwanja sio issue ya pitch tu peke yake. Maana kuna watu wanaweza kadhani kwamba kwa sababu kuna pitch nzuri, kuna majukwaa, kuna nini inatosha. Moja kati ya requirements za CAF juma ni kwamba wanahitaji umbali wa mpaka sentimita wakati ya sentimita 45 mpaka 50 kutoka kwenye siti moja kwenda kwenye siti nyingine. Ndio. Okay. Hiyo ni kwenye viti pale kulingana na mashabiki, na ni requirement ambayo imetokana na issue za usalama kwa sababu sometimes uwanja ukiwa overcrowded sana huwa kuna disasters zinatokea. Nadhani wewe ni shahidi Ellis Park mwaka 2001 kuna incidents iliwahi kutokea. Mashabiki wakanyagana, kuna ambao walifariki ilikuwa kwenye Soweto Derby. If I'm not mistaken pia kwenye kuna dabi moja ya mashemeji Nairobi kwenye uwanja wa Nyayo pale kama sio mwaka 99 itakuwa mwaka 2000 kuna disaster kubwa ilitokea pale. Kwa hiyo CAF wamekuwa makini kidogo kuhakikisha kwamba wanafuatilia issues za seating arrangements. Ndio maana kama unakumbuka vizuri Chamazi ni uwanja ambao capacity yake ilikuwa 12,700. Ndiyo. Lakini since uanze kutumika regularly kwenye mechi za CAF hivi karibuni, nadhani capacity imeshuka, imetoka 7,000 mpaka 5,000. Ni kwa sababu walazimika kufumua siti zote zile. Ndiyo. Wazipangilie kulingana na mahitaji ya CAF ambayo ni kwamba kuwe na umbali wa sentimita 45 kutoka kwenye siti ya mtu mmoja kwenda kwenye siti ya mtu mwingine. Kwa hiyo with that kunakuwa hakuna risk ile ya kutokea kwa overcrowding ama kutokea kwa stampede, yani mkanyagano ule ambao unaweza kusababisha hata sometimes watu kama watoto wadogo wakose fursa ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo ambacho kinagomba kuhusu uwanja wa Amani kikubwa ni hicho. Na ile sitting arrangement haikuwa imezingatiwa vizuri. Umesikia Jessica eh? Nimesikia vizuri hapo, ndio nakumbuka pia hata Azam Complex ilifanywa maboresho. Mwanzo ilikuwa inabeba watu 7,000 lakini ikaja ikapungua, sasa hivi ni watu 5,000. Ni kwa sababu nadhani ya vigezo kama hivi ambavyo vimetajwa hapo. Kwa maana hiyo Yanga watalazimika kutumia uwanja wa Azam Complex au uwanja wa Mkapa. Hivyo viwanja viwili. Viwili ambavyo ndio vipo kwenye listi kwenye viwanja vya Tanzania. Labda kwa faida ya ambaye anatufuatilia hivi sasa ni taje list ya viwanja ambavyo vinatumika ama ambavyo vimeidhinishwa kutumika. Kwa Algeria pale kuna Stade de 5 Juliet 1962 ambao ni natural hapa, na hapa Algeria viwanja vyote ni natural. Ehe, lakini pia kuna complete complex Olympic, kuna Stade Chahid, kuna Nelson Mandela Stadium, kuna Stade du 19 May 1956, kuna Stade Hessen at Ahmed, Stade Al Amar Dit Al Point. Hiyo ni kwa upande wa Algeria, lakini kuna Angola kuna viwanja viwili, kuna Benin wao hawana uwanja wote unaotumika, Botswana wana viwanja viwili, Burkina Faso hakuna uwanja wala Burundi, lakini pia Cameroon kuna viwanja vitatu ambavyo vitatumika, Cape Verde kuna uwanja mmoja, Central Africa kuna uwanja, Chad kuna uwanja, Comoros kuna uwanja, Congo uwanja mmoja tu ambao utatumika, Stade Alphonse Mesambat Debat. Congo Diara wenyewe wana viwanja vitatu, kuna Stade TP Mazembe, lakini pia Stade des Martyrs de Pentecost. Bwana we. Majina hayo. Na uwanja mwingine Cote d'Ivoire pale pia kuna viwanja kama takriban 5-6 viko pale kama sio 7. Pale walikuwa na AFCON kwa viwanja vyao viko safi. Viwanja viko vizuri kabisa ambavyo na wenyewe vyote ni natural, lakini pia Djibouti hakuna uwanja, Egypt kuna viwanja takriban 6. Eritrea hakuna uwanja. Eritrea hakuna uwanja, Eswatini hakuna uwanja ambao umeidhinishwa kutumika. Ethiopia uwanja mmoja, Gabon uwanja mmoja, Gambia hakuna uwanja, Ghana viwanja viwili, Accra pamoja na Baba Yara Sports Stadium, Guinea hakuna uwanja,
Guinea Bissau kuna uwanja mmoja, Equatorial Guinea kuna viwanja vinne, vitatu ambapo vitatumika. Kenya ni Nyayo National Stadium tu ndo ambao utatumika, ambako Nairobi ni natural. Lakini pia Lesotho hakuna uwanja, Liberia kuna uwanja mmoja, Libya kuna viwanja viwili, Madagascar hakuna uwanja, Malawi ni Bungu National Stadium ndo ambao utatumika, Mali kuna viwanja vitatu. Ndiyo. Kuna Stade 26 Mars, lakini pia Stade Mamadou Konate pamoja na Stade Babemba Traore. Mauritania kuna uwanja mmoja, Mauritius kuna uwanja mmoja. Morocco hawa wana viwanja vya kutosha tu, na ambavyo vyote tu ni natural, viko viwanja zaidi ya saba hapa Morocco hiyo. Mozambique kuna uwanja viwanja viwili, Namibia hakuna uwanja, Niger hakuna uwanja, Nigeria kuna uwanja mmoja, Akwa Ibom International Stadium. Rwanda kuna, yani kwa hapa Nigeria kuna kiwanja kimoja, sio? Nigeria. Nigeria kuna kiwanja kimoja. Viwanja wanavyo vingi. Kilichokuwa approved. Kilichokuwa approved kwa the strongest economy in Africa. Na uwanja mmoja tu ambao sasa unajua, labda kutoa ufafanuzi kama tulivyosema kuhusu Oman, kwamba inawezekana wana viwanja ambavyo havijamit requirement fulani ndogo tu, sio kwamba hawana viwanja. Mind you, hawa ni watu ambao wamekuwa hosts wa mashindano ya AFCON. Sawa Jeff, si zamani. Sasa hivi uwanja ni mmoja. Mmoja ambao umeingia. Uwanja ambao umekuwa approved sasa hivi. Vingapi? Yaani kama kesho wana mashindano, wanacheza viwanja vingapi? Mmoja. Lakini Rwanda viko viwili, Amahoro Stadium pamoja na Kigali Pele Stadium. Sao Tomo hakuna uwanja, Senegal kuna viwanja viwili. Stade Abdoulaye Wade nani Stade Latdio na ambao ndio viko hapo Senegal. Lakini Shelshele hakuna uwanja, Sierra Leone hakuna uwanja, Somalia hakuna uwanja. South Africa wao pia wana viwanja vya kutosha kabisa ambavyo vyote ni natural kimoja. Vyote ni natural, viko viwanja zaidi ya 10 hapa. South Sudan kuna uwanja mmoja, Sudan hakuna uwanja. Tanzania viwanja ni viwili, Benjamin Mkapa pamoja na Azam Complex. Sasa tuishie hapo kwa Sudan. Nadhani uwanja upo, ila hali yao ya kisiasa kwa sasa hivi inafanya ushindwe kutumika. Sasa jemedari, Uganda wana viwanja viwili. Uganda wanavyo viwili. Ngoja tusikilize kwanza wenzetu wana vingapi. Togo kuna uwanja mmoja. Ndio. Tunisia viwili, Uganda viwili, Zambia wana viwanja viwili pia, Levi Mwanawasa na Heroes National Stadium. Zimbabwe wao hawana uwanja ambao umeidhinishwa kutumika. Nimependa Rwanda. Kimetajwa Pele Stadium sidini. Unakumbuka Infantino alisema nchi zitafute kile kiwanja kimoja kwa ajili ya Pele. Kwa ajili ya kumwenzi Pele. Pele Stadium ni na Rwanda, Rwanda ndio alikuwa kwanza. Pele Stadium ni kile kiwanja cha Nyamirambo. Ndio. Kiko pale pale mjini. Sasa wana Yanga walitangaza kwenda kule. Wanake Yanga wakuwa wamesha hakiki kujua kwamba huo uwanja utatumika au rais tu alitamka. Na way forward sasa ni nini, kwa sababu tayari walishatangaza kwenda kule na orodha ya viwanja vilivyotokeza hapo. Uwanja wa Amani haupo kwenye orodha ya viwanja vinavyotakiwa kutumika. Kama ulimsikiliza rais wa Africa, he was very smart. Alisema huenda, tumia neno hilo hata ukirudia hapo. Huenda tukacheza Zanzibar, tunataka kufanya 1 2 3 4, kwa sababu na yeye alikuwa ana uhakika, kwa sababu yeye sio mtu au taasisi yake sio taasisi inayo approve viwanja. Ndio. Maana yake alipaswa pia kuwasiliana na wanaosimamia wanachama wa CAF kwenye nchi hii ambao ni TFF, na TFF wanapata maelekezo kutoka CAF, approval inatoka CAF kwenda TFF. Kwa hiyo he was smart kusema kwamba huenda. Maana yake hakuwa na uhakika. Sasa leo wale hawezi kusimama katika maeneo ya kwamba tuweza kumtundika msalabani tuka msulubu, hapana. Na kwa sababu pia taasisi yake haihusiani na hicho kitu. Yao wao wanapenda, kwa mfano kama Simba walivyokuwa wamependa wakati ule wakacheza mashindano ya ligi kule Zanzibar. Kanuni zikawa ziruhusu. Lakini this time si umesikia bodi wanasema wanaweza wanaruhusu kwenda kucheza Zanzibar, sio? Kwa sababu ya hicho kitu kilichokuwa kimetokea. Lakini kiorodha hapo ukisikiliza orodha, na mimi nimeiona viwanja Tanzania au Dar es Salaam ni viwili tu, ambacho ni Benjamin Mkapa na Chamazi Complex. Lakini umeona natoka toka hapa simu zimekuwa nyingi kwa sababu si nimeposti. Watu ambao wanasimamia hilo jambo wako ambao hawako tayari, karibia wote hawako tayari kuzungumza. Lakini unasema kwamba
kiwanja cha Avani kimepata approval. My question is, kwa nini hakiko hapa kwenye orodha ya CAFU? Sio kama unanielewa. Kinapata vipi approval? Yes. Na CAFU ametoa. Hii ya CAFU imetoka lini kwani? Imetoka orodha na hiki kitu hakipo. Mmoja akanambia kwamba bana unajua issue hizi zimekaa ki siasa na nini, kwa mimi siwezi kuzungumza. Ah, basi sawa, kama huwezi kuzungumza lakini I got it. Sawa kwamba bana inawezekana. I mean watumio na approval kwamba kiwanja kimekuwa approved na nini cha Zanzibar. Mwingine akaniambia bana unajua hiyo orodha inawezekana ni orodha ya zamani, lakini nilozungumza naye mwanzo ni katika watendaji. So I think kuna kitu kiko behind. Ndiyo. Ambacho maybe huyu mtu wa pili ananiambia mpaka kiwanja cha Gombani na chenyewe kime idhinishwa. Manake ni hapa kwenye uidhinishwa hivi viwanja imeandikwa kabisa 2024-2025, lakini huyu yeye siwezi kurely on this kwa sababu amenitumia tu kwamba following the review of the report by CAF, please vote that note that the stadium is approved for use specifically in the CAF interclub competitions 2024-2025 first and second preliminary rounds. Lakini sasa hapa akikutajwa kama ni kiwanja hicho, maybe ameniingiza chaka, amenitumia tu approval ya Benjamin Mkapa, labda approval ya Chamazi. Lakini sisi relying on the list iliyotoka, kiwanja hakipo. So tungetegemea CAF ndio watuambie kwamba kiwanja hiki pia kime ruhusiwa ili sisi pia tuwe katika mazingira salama ya kusema kwamba kiwanja hiki kimeruhusiwa. So nimezungumza haya kwa sababu ya tahadhari, kesho na kesho kutwa sisi ni chombo cha habari, si ndio? Watu wataanza kutukoti vibaya, hawa ni wapotoshaji. Kesho kutwa wanaanza kusikia Young Africa wanacheza huko. Ndio. Si ndio? Tukaonekana tulipotosha, kumbe tumelilayo ndat na information tulizozipata kutoka kwa watu. Sisi shida yetu ni kwamba tupate viwanja ambavyo vimekuwa approved na viko kwenye orodha ya kafu kama tulivyoisoma, na hii ni ya 2024-2025. Kwa hiyo mpaka sasa as we stand, kwa ni kafu, mfano kafu wakitoa orodha na wanakuwa kwanza wameshafanya inspection. Wameshafanya. Ndio. Na hawezi tena kuwapa time kwamba kuna vitu fulani vikifanyiwa kazi tunaweza tukawafungulia uwanja. No, inawezekana. Inawezekana kama ambavyo hata TFF wakikagua wasi wanatoka na orodha kwamba hivi ndio viwanja vimeruhusiwa. Nyinyi mnaokaguliwa mkashindwa committee qualifications, maana yake mnaambiwa nini cha kurekebisha. Kwani juzi hapa imetoka taarifa kwamba kiwanja cha nani hujua hakitumiki tena, kiwanja cha Dodoma. Kwa sababu pale sehemu ya kuchezea imepata shida sana, sehemu kubwa haina nyasi. Maana yake ni kwamba mnaambiwa fanyeni ABCD, mtakapokuwa mko tayari watakuja kukagua tena, wanatoa time, na nafikiri ni siku 15 baada ya kukaguliwa kwa mujibu wa kanuni ndivyo kiwanja kinaweza kikatumika. Kwa hiyo hiyo inawezekana bwana Juma. Kwa basi kumbe tuweke akiba ya maneno kidogo. Tunaweza tukawa taarifa ilitoka CAF baadaye kama waliwaachia maagizo japo sasa ninakapata wasiwasi alichukua nazungumzia Jeff. Kwamba viti kuna yes specification ya hata mimi nimepata hiyo knowledge ya specification baina ya kiti na kiti. Distance zinapaswa kuwa umbali nafikiri sentimita 45 and so and so and so. Unajua wakati una seek information unapopata taarifa inabidi na wewe uanze kutafuta as to why hii hakijakuwa hiki na hiki hakijakuwa kile. Kwa hiyo katika huo kufanya huo uchunguzi research yako unakuja unagundua vitu vingi. So Jeff might be right pia katika kitu alichokizungumza. Evansi, Yanga walikuwa na nia ya kupeleka mechi kule na bado mpaka sasa hivi wanawaza mechi ikachezwe kule Zanzibar. Ikichezwa nje ya Zanzibar haiwezekani kwani Yanga kupata matokeo mazuri mpaka waende Zanzibar, kwa sababu tayari mindset ya wana Yanga walishajipanga namna gani wanavamia Zanzibar kwa ajili ya mechi ya pili hiyo ya muhimu sana. Inawezekana. Yaani kikubwa ni uwanja sasa uko nje ya mipango ya Young Africans, kwamba itabidi tuwatumie kwenye vile viwanja ambavyo kwenye orodha ya CAF vimetoka, ambako ni Taifa, Benjamini pamoja na Chamazi. Ndio. Mimi naamini mashabiki wa Yanga wako kila mahali, wanaweza kwenda popote pale ambako wataamua mechi yao ichezwe. Kwa hiyo kikubwa ni wao wasubiri kama uwanja wa Amani utakuwa una hiyo room ya kutumika, utaratibu wao utaendelea. Room ya kutumika haipo, tubaki pale pale
Azam Complex pamoja na Benjamin Mkapa, tutafute sehemu ambayo tunaweza tukapiga mbungi na watu wote wakafurahi. Ila kitu ambacho wao walikuwa wamekikusudia ni kwenda kuwapa watu wa Zanzibar burudani ambayo watu wao waliipata kwenye ushindi wao dhidi ya Vitalo. Wanataka wapeleke kule mchezo wa pili na watu wakapate burudani, ila tayari kuna vitu ambavyo vinawazuia wao kwenda pale. Kwa hiyo wabaki hapa hapa wa utuange, kikubwa ni matokeo. Tunataka kuona timu inafuzu, inaenda hatua kubwa. Hivi mimi kwa mfano niki bring up hapa umuhimu wa klabu kuwa na uwanja wake ili haya yote yasitokee, nitakuwa nakosea? Ah, si ni jambo kosei. Kwa nini unakosea? Leseni ya vilabu yenyewe inahitaji klabu iwe na uwanja wake. Kwamba leo hii yani huu mjadala usingekuepo kama Yanga wangekuwa na uwanja wao hivi. Leo hii Simba tunaona kwenye ligi msimu uliopita alitoka Chamazi, sasa hivi hapo KMC pale. Ufike wakati hivi vilabu viishi katika ule uhalisia wa ukubwa. Manake unajua mimi moja kati ya maeneo ambayo nawapenda sana wa Tanzania kwenye hii mijadala ya mpira ni kwamba huwa wazungu wanakuambia we pick and choose. Yaani tunachagua mahali pa kujitetea. Kwa mfano usimuona hapa mimi nime bring up mjadala huwa wa kuhusu viwanja. Kuna watu hapa hoja yao ya kwanza ya kujitetea itakuwa mbona Italy, Roma na Lazio hawana viwanja. Wa shirikisho pia la pale Zanzibar kwa kwanza. Kwa kwanza utakuwa msemaji wa shirikisho. Sasa hello Special Kabwanga. Hello. Habari za asubuhi? Bwana Special Kabwanga ndo msemaji wa shirikisho Zanzibar. Mzima. Ya, nashukuru. Bwana mnazungumza na Juma Ayo hapa kutoka Crown FM na tumekupigia simu moja kwa moja ndani ya Crown Sports. Naam, karibu sana. Asante sana. Tumeungana na wewe, tuna mjadala hapa juu ya uwanja wa New Amani Complex hapo Zanzibar ambao kwenye ripoti ambayo imetolewa na shirikisho la soka la Afrika CAF, huo uwanja haupo kwenye orodha ya viwanja ambavyo vinatakiwa kutumika. Lakini hapa katikati klabu ya Yanga walitangaza mechi yao ya pili kuja kucheza hapo Zanzibar. Pengine taarifa rasmi kutoka kwenu juu ya uwanja uko vipi? Kwa sababu wengine wanatuambia CAF wameshaufungulia uwanja, lakini taarifa iliyotolewa uwanja upo kwenye orodha. Taarifa rasmi ni ipi ambayo nyinyi mko nayo? Ya, hivi karibuni kama shirikisho tuliweza kutoa taarifa ya kwamba CAF wameupitisha uwanja wa New Amani Complex utatumika katika michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe tu kwamba hata Zanzibar tulikuwa na wawakilishi wa mashindano hayo, kwa maana JKU walikuwa wanawakilisha upande wa ligi mabingwa Afrika, lakini kwa upande wa uhamiaji walikuwa wanashirikiwa na wakilisha Zanzibar katika kombe la shirikisho. Sasa taarifa ya kwamba uwanja ulikuwa hujapitishwa kabla sisi kutoa taarifa na kabla hata mashindano yenyewe kuanza, CAF alipotoa taarifa ya viwanja, kwa maana aliorodhesha viwanja ambao ulikuwa hukutajwa. Lakini sasa baada ya kutuma, kwa maana kutuma ripoti na mambo mengineyo ambayo wenyewe CAF walikuwa wanahitaji ili kujiridhisha kabla ya kupitisha. Kwa hiyo baadaye tukatoa taarifa baada tu ya kutuma hivyo vitu na baadaye CAF akaupitisha. Kwa hiyo taarifa unayosema yeye ilikuwa ni ya muda mrefu, kwa maana ilikuwa kabla ya CAF kuupitisha. Kwa hiyo hiyo ilishapita, kwa maana ya hilo tukio lilikuwa la nyuma sana kabla hata mashindano hayajaanza. Kilichopo sasa hivi ni kwamba uwanja unatumika kwa mashindano ya kimataifa na umequalify, hilo halina wasiwasi, halina shaka kabisa. Na CAF wao waliwaambia walikuwa wanahitaji nini zaidi ili huo uwanja ukamilike, ambapo na ninyi mlirekebisha, ni mambo gani yalikuwa yanahitajika? Hapa siwezi kuyataja yote kwa sababu ni mambo mengi sana ili kiwanja kiweze kupita. Sio tu maana ukizungumzia kiwanja, na tukumbuke tu kwamba kiwanja cha Amani ni kiwanja ambacho kinategemewa pia atakuja kwa maana kuhosti mashindano ya AFCON. Kwa hiyo vigezo vyao ni vingi sana ambavyo kimsingi ukienda katika viwanja tu kama kiwanja cha kawaida pengine uwezi ukakuta huko. Kwa hiyo ni mambo mengi sana kwa uchache ambayo, kwa uchache Kabwanga, hata kwa uchache baadhi ya vile ambavyo mlivifanyia pia kazi na wakajiridhisha kwamba sasa uwanja unaweza ukatumika. Pichi yenyewe pia ukiachilia mbali pichi, lakini walihitaji kuona dressing za wachezaji, vyumba vya daktari, doping rooms,
maeneo ambayo ya VIP. Kwa kifupi, tulituma vitu vyote vinavyopatikana ndani ya uwanja wa Amani, na mwenyewe pia alishiriki katika ile zoezi la kupiga picha uwanja wote katika maeneo yote, na ndivyo vitu ambavyo walikuwa wanahitaji waone, pamoja na kuwepo na fomu maalumu ambayo unajaza kwa kile ambacho kinahitajika kikiwepo uwanjani. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kwamba vyote ambavyo walikuwa wanavitaja, hata kama ukizungumzia doping room lazima iwe na equipment zake, ukizungumzia chumba cha daktari kiwe na equipment zake, na hizo fomu lazima zijazwe. Lakini ukizungumzia chumba cha waamuzi kiweje, fomu inazungumza lazima ujaze na utume na picha kionekane katika muonekano wako. Kwa hiyo hilo zoezi binafsi nilishiriki, na hivyo vitu vyote tulituma mpaka kujiridhisha, na baadaye wakaweza kutoa taarifa kwamba sasa utatumika katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nimekuambia tu kwa ufupi, lakini ni mambo mengi sana ambayo binafsi nilishiriki katika zoezi hilo la kuhakikisha kwamba kila ambacho CAF walikuwa wanataka wakione katika uwanja walikiona, na wameridhika uwanja uko safi, hauna tatizo lolote lile, na utatumika katika mashindano ya kimataifa. Sasa mbona viwanja kwenye kwa timu za Zanzibar waliamua kuondoka kwenda kucheza mbali huko na wakutumia huo uwanja kama ulikuwa tayari umesharuhusiwa na CAF kutumika? Swala la timu kutumia viwanja nje ya Zanzibar, hilo lilikuwa ni la kwa wao binafsi, halihusiki kabisa na shirikisho ama serikali ama kiwanja chenyewe. Kiwanja kipo tayari na kinatumika, kimequalify, kina vigezo vyote. Mimi ndo msemaji wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, nasema kiwanja kipo tayari, kimequalify, kwa sababu sisi ndio tunazo taarifa, na kinatumika katika mashindano ya kimataifa. Timu ya uhamiaji wao wenyewe binafsi pamoja na JKU wameamua wenyewe kwa sababu zao wenyewe, nafikiri hata mkiwatafuta wenyewe katika sababu watakazozitaja, hawatasema kwamba kiwanja labda kime disqualify. Hawatasema, hawatatoa sababu ya kiwanja, watatoa sababu nyingine ambazo mkiwatafuta watawaambia, sio issue ya kiwanja. Na kikatiba au kikanuni, timu huwezi, kwa maana wametumia, kwa sababu kikatiba wana uwezo, timu akasema kwamba bwana mimi mechi yangu nikacheze kwa Mkapa, bwana mimi nikacheze Burundi, nikacheze Kenya, sio nikacheze wapi. Ana uwezo timu, ina uwezo kuchagua kwenda kucheza popote pale ambapo yeye anaona inafaa. Chukulia mfano Vitalo wamekuja kucheza Dar es Salaam mechi zao zote mbili, lakini hata na timu nyingine pia huwa wanafanya hivyo kutokana na sababu nyingine mbalimbali, lakini hata kikatiba inawaruhusu kufanya hivyo, licha kwamba kunakuwa na sababu nyinginezo ambazo wao wenyewe timu wanaweza wakazielezea. Kwa hiyo katika hilo ni kutoa wasiwasi timu, okay. Kenyo, timu ya uhamiaji kucheza kwa nje ya Zanzibar haiingiliani kabisa na sababu za uwanja, sababu uwanja uko safi, uko sawa sawa kabisa. Nafikiri mnaweza mkajiuliza timu sasa sababu zipi wao wakaenda kucheza nje ya Kabwanga. Tumalize tu, bila shaka barua ya CAF kuonesha kwamba huo uwanja sasa uko wazi kutumika mnao kama ZFFF. Sisi tunafahamu kwamba tunayo taarifa hiyo na imekwisha qualify, na ndio maana sisi tulitoa release. Kama utakumbuka hata ukipitia katika mitandao yetu ya kijamii utaona tulitoa press release ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba uwanja umeruhusiwa na uko tayari kutumika. Asante sana. Na ushukuru pia. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.